Mimi ni Pigo Madwa. Mimi nashukuru sana nimetesa watu wengi na ile watu wenye nimewanyanganya simu kutoka nimetoka Nairobi. Nimehesabu hata serikali ya madogo imekosea. Wamesema ni watu 42 na ni watu 86. Sawa. Lakini sasa mimi nashukuru vile nasema ina iko rada si ndio? Iko sawa. Sasa kani watu waseme King wa Gaza ameishiwa. King wa Gaza hajaishiwa. Sawa. Ako tu. Sawa. Na ile section yenye ako tutawaua. Ameenda training. Sawa. Wewe leta hapa. Gaza. Sawa. Awit. Ni habari unapewa na section. Piga mara. Na wale ma informa wako ndani ya madogo. Mimi na watu mania taarifa. Wataji jina chufu. Chufu Juma. Juma na Goodish. Na Goodish kila mtu anawapiga kisu ya matako. Sawa? Ikizidi tunawaleta kwa hii laga wanafight wao kwa hao wa watatu mpaka wachoke. Haya sasa my informer mnakuta habari yani ni ya kweli. Tunanyonga. Mimi sina kaubaya, mimi nilikuwa kwa cameraman unakuta. Na mimi nilikuwa kwa cameraman nikiwa zangu tu.